2021 neno letu au lengo letu tunalosimama nalo ni pamoja kwa umoja na Yesu. Kwa Daudi anaambiwa enenda, aenende na Bwana atakuwa pamoja naye. Maneno haya yalikuwa na nguvu sana, yalikuwa yanatoa kibali kwa Daudi, yalikuwa yanatoa kibali cha mbingu, yalikuwa yanatoa mafuta ya kinabii, yalikuwa yanatoa mafuta ya kiutume, yalikuwa yanatoa mafuta ya uinjilisti, yalikuwa yanaashiria mafuta ya walimu, yalikuwa yanaashiria mafuta ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya ya Sauli yalikuwa ni sehemu ya kuweka wakfu Daudi. Daudi anasimama mahali, anakwenda. Ukisoma mpaka ule mstari wa 54 utakutana na maneno ya ushujaa. Daudi anafika mahali, anajipanga. Daudi anapewa mavazi ya kivita na Sauli. Sauli anayavua mavazi, anamwita Daudi. Daudi akaona mavazi haya sio wezi, hayanifai kupigana na Mfilisti huyu. Daudi alipoona tayari kibali kimesimama. Ukisoma ule mstari wa 32 anasema Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanakuja kwako kwamba usizimie ndani ya 2021. Bwana amekuvusha ili uweke malengo mazuri. Bwana amekuvusha ili uwe na mikakati endelevu ambayo mikakati hiyo itaivusha familia yako miaka ijayo waone na kufurahia baraka za Bwana. Ndivyo Bwana alivyo. Pamoja na mambo yote tunaweza tukaichukua jamii tulionayo, jamii ya Watanzania, jamii zinazotuzunguka. Kuna watu mbalimbali wanaamini waganga wa kienyeji, wanaamini mizimu vyovyote vile ivyo, lakini mtu asizimie kwa ajili ya watu wanaoamini mizimu. Mtu asizimie kwa ajili ya watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, bali tusimame sawasawa na Mungu wetu pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Bwana yuko kazini ili kutuokoa. Maneno haya, mstari wa 47, maneno haya: nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Amen. Maana vita ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Kwa Daudi wakati amekaa sawasawa, amevikwa mavazi ya kivita, akaona mavazi haya hayanifai, akayaweka pembeni, akaenda kama alivyo. Alichukua lengo lake moja, ni vita lazima ipigwe. Amen, amen. Lengo la Daudi ilikuwa vita hii ni vita ya Bwana. Kwa hiyo Daudi aliposimama akaiona hii vita sio ya upanga, sio ya mkuki, ni vita ya Bwana. Bwana ndiye atakayepiga, Bwana ndiye atakayeshuka, Bwana ndiye atakayekamata, Bwana ndiye atakayechinja, Bwana ndiye atakayeua. Ndipo aliposimama Daudi. Kwa Daudi ameyaweka mavazi pembeni, alafu Daudi akachukua, Biblia inasema Daudi akachukua mfuko wake wa kichungaji akaweka begani vizuri sawa sawa. Daudi akachukua hatua ya pili, akachukua kombeo kama mkakati wa Daudi. Mkakati namba moja, alichukua mkoba wa kichungaji. Maana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi anachukua mkoba wa kichungaji? Ni mkoba unaolea huduma zote. Amen. Ni mkoba ambao unaweza kupenya mahali popote. Kwa Daudi akawa akajua kabisa wakati anakutana na dubu, wakati anakutana na simba, yeye kama mchungaji wa kondoo anawaona kondoo zake, anawatazama kondoo zake, anasikia uchungu. Kwa nini kondoo achukuliwe na dubu? Kwa nini kondoo achukuliwe na simba? Daudi kama mchungaji anasikia vibaya. Ndivyo ilivyo. Daudi wakati amechukua mikakati yake, amechukua mfuko wa kichungaji, akachukua na kombeo yake, alafu akachukua mawe matano laini. Bwana Yesu asifiwe. Mawe matano laini. Ngoja nikwambie, haya mawe matano laini wale waandika waandike, mimi nimeyatafsiri mawe matano haya kwa sura hii. Jiwe namba moja ni imani. Jiwe namba moja katika mawe matano
ni imani. Jiwe namba mbili ni tumaini. Jiwe namba mbili tumaini. Jiwe namba tatu uhodari. Jiwe namba tatu uhodari. Jiwe namba nne ni hatua. Hatua. Na jiwe namba tano ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu, hata kama umeweka malengo yako, umeanza Januari hii, unaona lengo hili, lengo hili, na mkakati huu unazuiliwa, usife moyo. Simama kwenye imani, simama kwenye tumaini, simama kwenye uhodari, endelea na hatua zako, ushindi utatokea, maana uliye naye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni Mungu ajibuye kwa moto. Uliye naye ni Bwana atendaye matendo makuu. Ndivyo ilivyo. Daudi na mawe yake matano anamsogelea Mfilisti, akasimama, anasema unanijia kwa vifaa ulivyo navyo. Akasema nakujia kwa jina la Bwana majeshi ya Israeli uliowatukana. Wakati Sauli anamwambia unanijia mimi kwa fumo, wewe unanijia mimi kwa mawe, wewe unafikiri mimi ni ndege? Huyu ni Mfilisti Goliati, anajaribu kujigamba mbele ya Daudi. Lakini Daudi akaona aseme neno. Bwana Yesu asifiwe. Haya mawe matano ya Daudi ya kwamba imani aliyonayo ni ya kuona Bwana anampigania. Tumaini alilokuwa nalo ni kuona katikati ya maadui kana zaliwa jambo la ushindi. Akachukua hatua. Hatua aliyochukua yeye ni ya ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Biblia imeandikwa katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi hakika utaokoka. Kwa hiyo nabeba ukiri ya kwamba mimi namkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu. Ni kweli wapo waganga wa kienyeji, ni kweli wako wasoma nyota, ni kweli wapo watu ambao wanaendesha biashara kwa kutumia hirizi, kwa kutumia pete za bahati. Mimi nitalikiri jina la Bwana Yesu katikati ya biashara yangu, katika masomo yangu, kwa familia yangu. Bwana atanibusha, Bwana yuko kazini kutenda. Amenelewe. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa Daudi ataanza kukiri uzima, ataanza kukiri ulinzi, anakiri anawaambia yuko Mungu awezaye. Daudi anaenda, anamsogelea Mfilisti. Mfilisti anaona kijana wewe, hebu kumbuka Sauli alifika mahali anasema. Sauli anamwambia Daudi CV ya Goliati kwamba huyo amekuwa akiwa ni mtu wa vita toka ujana wake. Jitu lililopanda sana limeelezewa CV yake ni Goliati. Lakini Daudi anasibia kuchunga kondoo. Daudi anasibia kupambana na dubu. Daudi anasibia kupambana na simba. Ndivyo ilivyo. Inafika mahali mpendwa, sema nilipambana na mapepo, nilipambana na uchawi, nikamwomba Bwana, Bwana akaribusha. Nilipambana na mateso na nilimwita Bwana, Bwana akanitetea. Nilipambana na magonjwa katikati ya huzuni, nikavuka. Kwa hiyo kuna mahali ambapo lazima uvike umwambie shetani. Unamtangazia shetani, nilipambana mama Sande sema mahali ya kwamba nilipambana na mtoto wangu kuungua, lakini katikati ya mtoto wangu kuungua nalimwona Bwana. Nilipambana na watoto wangu wengine kukosa mahali mahali, lakini nalimwona Bwana. Nilipambana na maneno ya watu wengi walionikatisha tamaa, lakini Bwana amenisimamisha ili niendelee mbele. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo. Daudi anasimama. Daudi anasimama. Biblia inasema Daudi akafika mahali akachomoa jiwe moja kwenye mkoba wake wa kichungaji, akaweka kwenye ile kombeo, akaanza kuizungusha. Akizungusha kikiri, wewe ni Mungu utendaye matendo makuu. Katikati ya majeshi wewe unaenda kupigana, katikati ya Israeli unakwenda kuonyesha njia. Yaani mikakati ya Daudi ilikuwa mikakati namba moja ni imani, mikakati namba mbili ni tumaini, ili hata kama maneno yanashikiwa. Kumbuka Daudi anasema ya kwamba asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti. Haleluya, haleluya. Mkakati wa Daudi ulikuwa ni kuweka imani na tumaini.
anawaambia jamani mmedhoofika kwa sababu ya hawa Wafilisti, lakini akatangaza Daudi asizimie mtu moyo, asizimie mtu moyo, asiwe na shaka mtu yoyote. Hivyo ninakutangazia mchana wa leo, usiwe na shaka mama kwa ajili ya mambo yanayokuzunguka mabaya, usiwe na shaka baba kwa ajili ya hatua mbalimbali ambazo zimesimama mbele yako. Nasema usiwe na shaka kwa jina la Yesu, usiwe na shaka kwa jina la Yesu, usiwe na shaka juu ya yale ambayo yamesimama mbele yako. Usiwe na shaka wala moyo wako usizimie. Mungu aliyekupa uhai siku ya leo ndiye atakayepigana mbele yako. Mungu aliyekupa kupumua siku ya leo ndiye atakayesimama mbele yako. Mungu aliyekupa nguvu ya kusikiliza neno hili ndiye atakayeshuka kupigana mbele yako. Daudi anafuka mahali. Mikakati yake mitano ameipanga vizuri. Kama mkakati namba moja ni imani, mkakati namba mbili ni tumaini, mkakati namba tatu ni uhodari. Na uhodari huu wa Daudi anaueleza, nilikutana na simba, nilikutana na dubu, nikawapokonya kwenye vinywa vyao kondoo. Anatangaza. Mkakati namba nne, hatua. Akamwendea Goliati. Anaenda kwa Goliati. Kwa maana mwambia, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli uliyewatukana. Alipoenda na huo mkakati, mkakati namba tano unasema ushindi. Akalirusha lile kombeo kwamba likaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ndiye afanyaye shabaha. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kujipanga ikafika mahali